Mimi kama Nuru Madogo Kanga nitakubaliana na Deno. Acting MPA. Naitwa Nuru Madogo Kanga kutoka Kakamega, Matungu, Korera. Mimi Mr. Speaker, ile maneno Deno anaongea ni ukweli mtupu. Lazima sisi kama vijana tushikane. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hawa wazee wametengeneza mali. Wako nayo na wako na mali ya kutosha kwa manyumba zao. Chakula yao inatoka kwa fridge, daktari anapima ndio inapikwa. Daktari akimaliza kupika inapimwa kwanza. Mr. Speaker, before niingie kwa mada siku nyingine. Nilienda kwa msali ya Mudavadi, mimi Nurokanga. Hapa Karen kufanya repair. Ya manyumba. Tulipewa huko mfumani mwingine alikuwa hapo Kayole Muluya akapewa sababu ya kwenda kufanya repair kwa msali ya Mudavadi. Mr. Speaker, nilisikia uchungu na nikasikia kulia lakini si kulia. Msali ya Mudavadi yako na umbwa ine inatoshana hivi. Kubwa. Ati hizo umbwa msali ya Mudavadi sisi tunakula sukuma na anapikia umbwa nyama steak. Na hizo umbwa zimeandikiwa daktari. Daktari anapima nyama before ipikwe. Ikisha pikwa daktari anakonfirm kama imewekwa sumu. Ndio umbwa inaenda kukula. Umbwa. Pesa yetu ndio inanunua nyama ya umbwa. Pesa yetu ndio inalipa daktari wa kutibu umbwa. Umbwa ya msali. Bisa kwa msali ya Mudavadi tulikula sukuma. Na umbwa imekula nyama. Kwa sababu mimi nilienda kwa Musalia kama tumepewa sabu ya kufanya kazi. Musalia yako na umbwa ya kizungu kwa boma yake. Karibu inatoshana na mimi. Kubwa. Musalia Mudavadi ile ngombe nyama ile ya kwanza hii. Hindi ananunua mikutano. Inakuja inapimwa daktari anapima hiyo nyama. Akishamaliza kupima wanaenda anapika hiyo nyama. Ikishamaliza kupikwa daktari anaconfirm anapima inapoeshwa. Alafu kuna askari anapeleka nyama kwa umbwa. Askari anasimama hapa hata mfanyakazi hakuli mwenye amepika. Askari anakula. Umbwa ikimaliza kukula nyama, mfanyakazi anachukua hizo vyombo, anaenda kuosha. Yaani umbwa inaoshewa bakuli kama mwanadamu. Rudi kwa sukuma, rudi kwa sukuma. Na sisi kama tumeenda pale kwa msaili kufanya kazi, tumepewa sukuma yenye haina mafuta hata haijafika. Sukuma. Mimi sio umbwa. Alafu mnasema msaili ni kiongozi. Kiongozi wa nani? Sawa, endelea. Kiongozi wa nani? Endelea. Kama wewe unapea umbwa nyama na mwanadamu huwezi mpea chakula akule ashibe. Wewe ni kiongozi wa aina gani? So Mr. Speaker, venye Deno amesema, sisi kama vijana tusiposhikana, hawa wazee watatumaliza. Sasa hii vijana wako jobless. Wazee wame